Hey, mwasaji ya wetu mutulivu, lakini unaingiza point inaingia kama gari ya moshi. Unafanya kazi namna hiyo. Na tunasema hivi, our deputy president, umefanya mzuri sana kwa kutafutia si marafiki. Na ningetaka tu kusema jambo moja tu ya kuuliza Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nauliza Uhuru Muigai Kenyatta, ni tabu gani wewe iko naye? Kwa sababu sisi tulikusupport, tukakuwa na wewe mpaka mwisho. Unadanganya watu wana Kenya ata ulikuwa na PG wajumbe tano, hawa ndio PG ata ndio nabeba kupeleka pahali pengine. Ingine nikitaka kukuambia rais, kama advisor wako ni atuoli, kama advisor yako ni atuoli, wao mezama. Na mimi najua wewe ndio namutumia, kwa sababu kwa kikwetu tunasemaga ukiona mzee kope yako kwa mesa amepandishwa na mtu. Nani ametabisha yeye? Nani amepandisha yeye? Si ndio Uhuru? Hata huyo ndio advisor. Si yeye amezama. Na tunasema hivi Uhuru Muigai Kenyatta, tunakupenda. Usitudanganye si kama wa Kikuyu kutoka Central. Utupiganishe na kabila zingine. Baba yako alipiganisha sisi na watu wa Nyanza. Alipopiganisha sisi na watu wa Nyanza, tukakuwa na uhadui. Wewe umekuja ukatuambia leja ni mwenda azimu, tukusaidie ili sasa tukosane zaidi. Sasa wewe utupiganishe sisi na watu wa Rift Valley. Wakati unatukana Ruto, wakati unatukana Mudavadi, wakati unatukana Weta, unaharibia wa Kikuyu maisha yao na watu wengine. Tunataka tukae pamoja sisi wote. Tumesikizana? Tumesikizana hiyo? Alafu ukiona mtu yuko na nyororo kubwa usindiguzaguse, mimi ni chairman wa Rift Valley bwana. Come on.